unapea watu zile fedha kulingana na wale watu wa wako katika sehemu. A very simple thing, per capita, ile pesa yote inakujaga Kiambu, kukisemekana kila mtu agawie zake, kila mtu ambiwe wewe shika yako, hii ndio ile pesa inakuja Kiambu, mugawiwe. Yenu haiwezi fika 5,000. Mbona ikija 5,000 haiwezi fika? Ndio hiyo zili ukweli governor. It is 3,800. Ile era wogayano jithi. Ati ikisemekana ile fedha zote zinakuja kwa county ya Kiambu mugawane, itakuja 3,800. Uki. Lakini wamezunguka for 1.5 years. Wengine wanapatiwa microphone wanaanza kulia. Ati oh, nafuatwa. Sasa kama ulienda kukula pesa za watu, alafu unakosa kufanya ile kazi uliambiwa, utafanya na muda gani? Si utaanza kuona watu wakikufuata usiku. So it is very simple. Na nataka kwa sababu mimi ni chairman wa budget. Na hii maneno naelewa. Kwa sababu kuna masenators, na ni vizuri tuseme ukweli. Because hata tuko kwa kanisa. Kuna masenators walienda, wakaenda kona fulani, wakapatiwa pesa, ili wapinge, ili hali the accountants inapata pesa. Wakaenda wakapatiwa pesa ili wapinge this formula. Lakini sasa, hiyo maneno walifanya usiku inakuja kuwafuata. Ndio unasikia Senator Malala anazunguka dunia hii akisema kuna watu wanamfuata. Hakuna watu wanakufuata, ni ile maovu ambayo umefanya ya kuchukua pesa hapa na pale, hiyo ndio inakufuata. Let us devolve resources to where the people are, so that we empower the women, we empower the young people, we empower everyone. If you are marginalized, there is equalization fund in the constitution, which they are also benefiting from it. Wasaidike kule na equalization fund, but let us devolve resources to where the people are. You don't deserve 9 billion, and I'm not talking about this because I'm here. Munanijua. Mimi hata. Let us do equity. Let us have resources to go to where the people are. Hii Kiambu yenu, it is one of the richest counties in Kenya and one of the poorest counties in Kenya.